mbosho ni gunia ngapi, ndengu ni gunia ngapi, mahindi ni gunia ngapi. Hii vitu hawa ni mesi kuweka hapa, hii fai kuhu, hata wawezi kuhu. Hata wa angeleta hii posti ni zuri, hii posti iko peaceful. First of all, my name is Ngogenjama, a resident of Hey, Jambo. Any? Yani ndiye nahitaji kuwa kipeana sababu hawa ndio wanajua watu na ndio waliandika, lakini kwa wajiko tu anataka kuja, sijui anakuja pale na kina nani, inakojewa nini? Hawa watu wako hapa wako juu wapewe hii chakula ziwe kiharibika. Serikali itoa pesa na ilitoa hii pesa ya kutoa kwa ushuru yetu. Kana na Ibra saa hii ndio tutakuwa tunauliza inapeanwa lini. Ngoja hapana ministry na DCC na watu wa security, hii chakula tumewapea 1 week only. Hapana. Iko imetoka hapa. Nani leo? Na hii station itakuwa inatumika. Miss Mary Wamboi Thiong'o, General Manager, Child Welfare Society of Kenya. We are not going to hasten because of the hostility, but we are working within our schedule. Because our plan was that in the next, even not 2 weeks, in between, we are going to distribute those items. And it takes only 1 day. To do that, and we want to ensure that the targeted families, because of those children in those families, they get the support.
But if we were to bow to act with, in collaboration with all the stakeholders, where we targeted those families through the office of the DCC, the chiefs were involved, they targeted the families, we have the list. And once we are done with the population that was really affected, and maybe we have some extras, we are going to target the other vulnerable households that have children who may need that support. So very soon we are going to communicate the day, and we want to make sure that the communication reaches those who are the target. Package per household, and that partly has takes time. It takes time to do that because we are doing that on every item that you are issuing. So that packaging has taken some time. And also the process of sourcing. The first time they saw us bring in maize, so the packaging started continuing. Then with the time we brought in mattresses, we were bringing in item per item depending on the process of requisition and procurement. So that is why it has taken. It's about 2 months or thereabout. So you know, with politics, it's sometimes exaggerated. Attaining to the food that we have stored at Kihara Police Station, that is aimed at supporting the children of Kihara Kiambaa constituency. And this is through a program we call Emergency Support Program, where we go across the country supporting the families and children from families that have been affected by natural and man-made calamities. And so we had received requests being told that there are people within this Kiambaa constituency that were affected by the floods. So ofisi kuna jumba ambao limetengenezwa hapa, na ukiangalia sisi kama wakaji wa Kihara na Kiambaa tuko na cell moja peke yake. Tuko na cell ya wanaume, cell ya wanawake ilibomolewa. So wakati wanawake wa mama zetu wanashikwa, wanaingizwa naeka kwa ofisi ya OCS. So wakiweko kwa ofisi ya OCS, OCS anapata hana room. So tunauliza mbunge wa Kiambaa akubali hizi chakula zitoke hapa, zipatiwa na inchi wa kule, alafu kwa sababu jumba lenye lishawa malizika kujengwa, maafisa wetu waingie, waendele na kazi yao ya kutuhudumia. Kimono, kwa mara yetuwa jeta kwa Ifrahimu yetu, haki nyaji, kuma. Loli zilikuja saa 7, nia yao ilikuwa kubeba chakula huku ati wapeleke kwa uwanja, wapeane huko kwa uwanja. Lakini walikuja usiku, swali ni walikuja usiku kwa nini? Wangekuja mchana wachukue chakula wapeleke kwa uwanja. Kwa hakika mimi niseme tangazo walikuwa, na ndio sababu hao watu walikuwa wamekuja usiku, na ndio tunashuku sababu hakukuwa na tangazo ati kuna watu wanapewa chakula. Hii jambo ilikuwa chakula iondolewe kwa macho yetu, ipelekwe kwingine ambako hatujui ni wapi. Yeah. Roli zilikuwa ngapi na labda zilifuatana na nini na nini? Taigirana gedolini kutoka kumini honi. Roli zilikuwa 9, na pia kulikuwa na mbasi 2 ambazo zilikuwa zimebeba vijana ambao tunashuku walikuwa wamepewa kazi ya kuja kutoa hizo chakula kwa police station wakiweka kwa zile lodi, na pia kulikuwa na ambulance ambao tunajiuliza ni ya nini na hao hakuna vurugu tulikuwa tunatarajia. Hii cha polisi kwa maanisha kuna usalama wa kutosha sababu kuna polisi pale. Lakini sasa hao watu walikuwa wamekuja na vijana, pia wamekuja na hadi ya ambulance. Kuna mambo mengi, maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusu hii chakula. Yes. Kama vijana wa Kihara na Kiambaa kwa ujumla, tumejitolea muhanga tulali tena hadi wakati ambao tutaona hii chakula ambayo tunajua ni ya watu wetu na imenunuliwa na taxes zetu, imepewa watu ambao wanafaa na watu ambao wameadhirika. Na si siasa tunataka, na tuombe mbunge wetu Kawanjiko uondoe siasa katika shida zetu na uruhusu community yetu ipewe chakula venye inafaa bila siasa. Hata kwa anafika point anajiambia anaweza kuja kuchukua hizo vitu. Hizo vitu si zake. Ni za wale watu wenye waliadhiriwa na floods. Wale watu walikosa kwa kulala. Wale watu nyumba zao ziliharibiwa. Hizo nyumba ni hizo vitu zote, hizo chakula zote ni zao si zake.